أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. بعد، لكن دادا تنندليا نظر سيته يا كسوما حكم ذا قرآن كما تلو كما sasa tupo katika kuzungumzia sifatul hurufi, na tumesema kwamba sifa ambazo tunazungumzia sasa hivi kwa kweli ni zile ambazo kwamba hazina athari moja kwa moja, athari ya sauti. Umuhimu wake ni kujua tu, kwa maana kwamba tunasoma zaidi hapa sasa hivi wad'ul lisan, hali ya namna ulimi unakuwa katika hali gani wakati unapotamka hurufu gani. Yani unapotamka hurufu fulani na fulani, je, ulimi unakuwa uko katika hali gani kwenye mdomo? Tulisoma katika darasa iliyotangulia hurufu al-isti'la na hurufu al-istifal. Usisahau kwamba bado tuko katika darasa ambayo kwamba inazungumzia sifa ambazo kwamba zina kinyume chake. Tutakuja baadaye inshallah huko mbele katika sifa ambazo kwamba hazina kinyume. Na kama mnavyoona katika ukurasa nilokuleteni hapo, ambao pia niliuleta kwanza, kurasa mbili tabani nimeleta hapo, lakini ya kwanza ndio kuleta katika darasa iliyotangulia, na hata kadhalika nimeongeza kurasa nyingine hapo ukurasa wa 69. Angalia al-intibaqu. Al-intibaqu ndio darasa yetu ya leo, inaanza hapo. Tunasoma kidogo kidogo tu insha Allah, hatuna haraka. Al-intibaq, cha muhimu ni kwamba uhifadhi, ujaribu kuzihifadhi hizi mustalahati, ili ndio maana ya kusoma kidogo kidogo, kwamba ziwe zinakaa katika kichwa chenu na musikalifisha, yani kwa sababu tunasoma darasa hizi za kijitu kizima na mna watu humo ambao kwamba na shughuli nyingi. Kwa hivyo tunakwenda kidogo kidogo kama nilivyokuambia, lakini huko nyuma, kwamba kitabu hichi kwa kweli kinahitaji maelezo zaidi, si katika sehemu nyingi, kinahitaji maelezo zaidi. Hapo amesema al-intibaqu lughatan, al-intibaqu kwa lugha, al-intibaq, samahani, hiyo kaandika al-intibaq, so intibaq, al-itbaq, hiyo ni al-itbaq, hapo kaandika al-intibaq, lakini al-itbaq, al-itbaq, ondosha nuni hiyo, na mimi hapo kidogo nimfuata kama anavyosema yeye, lakini ilivyo ni al-itbaq, sawa. Kwa hivyo al-itbaq lughatan, hii itbaq kwa lugha ni nini? Al-iltisaq ni kugandana, hivi kugandana. Sawa, ndio nini? Ndio al-itbaq. Wa istilahan, yani vitu vimepatana, vimeshikana, yani umefumba, yani umefunga. Ndio maana yake, kimefunga kitu kwa kimoja kimeka vingine. Ndio al-itbaq. Ndio ile tabaka an tabaka, yote yanatokana na hilo. Sawa, Wa istilahan, na kwa elimu hizi, yani kwa mujibu wa fani, kwa mujibu wa makubaliano ya watu wa fani hii, nini al-itbaq? Ni talasuki, ni kugandana. Na kwanza na kusomeni kama alivyoandika yeye, halafu na ku sherehesheni, kukuonyesheni pahala ambapo kwamba kuna kasoro. Talasuku ma yuhadhi, ni kugandana ma kile kitu ambacho kwamba, yani sehemu ndani ya mdomo ile, yuhadhi al-lisan min al-hanak al-a'la, kile ambacho kwamba kiko sawa sawa, ma yuhadhi, kiko sawa sawa al-lisan, na ulimi, min al-hanak al-a'la, katika nini? Sehemu ya ndani ya mdomo ya juu. Na herufi zake ni hizo as-sad, wa hiya as-sad, ni sadi, na dadi, na dad, na wa ta, na ta, na wa dha, na dha. Hizo ndizo zinazoitwa hurufu al-itbaq. Usifasi, usisome al-intibaq, ni kama unaandika hapo, soma al-itbaq. Hilo ni kosa hapo. Sasa yeye kaeleza hivyo, lakini ilivyo hasa ni hivi. Sasa nakufahamisha ufahamu al-itbaq ni kitu gani.
الإطباق هسا يدفني استعلاء أقصى اللسان ووسطه معا إلى الحنك الأعلى ولو قليلا. سواء يعني الإطباق ني كونيانيوكا sehemu ya nini ya ndani ya ulimi, kama nilivyokuambia ni alibra bi aqsa lisan. Kinachozingatiwa ni kwenye shina la ulimi, kule mbali kule ukaenda kwenye koromeo. Kwa hivyo ni kunyanyuka sehemu hile na ukanyanyuka katikati, yani ulimi unageuka sehemu tatu, ncha huku karibu na mdomo, katikati yake na kule kwenye shina. Kwa hivyo unaponyanyuka kwenye shina kule ukanyanyuka na katikati pamoja, basi hiyo inakuwa ndo nini, ndio inaitwa al-itbaq. Na herufi zake ni hizo, kwamba ukizitamka herufi hizo basi ulimi unanyanyuka, na kunyanyuka huku si kama alivyoeleza yeye hapa, hakuna lazima hiyo kwamba ugandae na sehemu ya juu. Hata kunyanyuka kidogo tu ishatosha, yani kunyanyuka hata kidogo sehemu ya kwenye shina na hata kidogo katikati, basi tayari imeshapatikana hiyo al-itbaq. Na herufi zake hizo ni hizo ambazo tumesoma hapo nne: asadi wa dhadi wa ta wa dha, sadi na dhadi na ta na dha. Hizo ukizitamka basi ulimi unataharak, unanyanyuka hata kama ni kidogo tu. Wapi? Kwenye shina na katikati. Hiyo ndo al-itbaq. Halafu sifa nyingine inayofuata baada hapo, ambayo ni kinyume cha al-itbaq, kinyume cha al-itbaq inakuja al-infitahu. Al-infitahu. Na infitahu kidugha maana yake ni kufunguka. Ndio kidugha maana yake kufunguka. Sasa yeye maelezo yake ni kama unavyoona hapo, anaeleza anasema katika kurasa 70 hapo. Wahia nayo hiyo infitahu nini ni? Ibaratun. Maana yake yani ibaratun ni kusema yani maana yake. It explains. Kwamba inaeleza nini, an infitahi kufunguka, ma baina lisani. Walhanak kwamba baina ya ulimi na sehemu ya juu hile ya mdomo pamefunguka pakapatikana uwazi. Wa khurujun nafasi ma min bainihima, na kutoka kwa pumzi, yani kafunguka. Wa khurujun nafas min bainihima, na kutoka pumzi baina sehemu mbili hizo, yani baina ulimi na sehemu ya juu. Inda nutqi bihurufihi, na wakati gani huo? Hiyo linapatikana wakati unapozitamka herufi zake hizo za al-infitah. Na herufi za infitah ni zipi? Ni kuzitoa zile herufi nne tu za al-itbaqi, zilizobakia zote zinachukua sifa hiyo ya al-infitah. Anasema wahia nazo maada ni ukizitoa nini, al-arba'a, herufi nne, yani isipokuwa herufi nne al-mutbaqa, ambazo kwamba ni za nini, ni za zinachukua sifa al-itbaq. Kwa hivyo ukizitoa sifa nne hizi za itbaq, zitabakia zote zinachukua sifa za nini, al-infitahi, inakuwa kinyume chake. Tumefahamiana eh? Hivyo ndivyo alivyoeleza, lakini muhtasari wake nakupa vile vile kwamba al-infitah ni nini maana yake. Yeye kaeleza hivyo kwa kitabu, lakini muhtasari wake al-infitah ni kilugha ni al-iftiraq wa tajafi, yani kwa pameachana, ni kama alivyoeleza yeye, kama kaeleza kilugha tu. Lakini istilahan kifani ni nini? Istifal aqsa lisan. Vipi? Ni kwamba kwenye shina la ulimi kumelala chini, kumekaa vile vile, yani hakunyanyuka, hapajanyuka katika hali yake ile ile, kama ulimi ulivyokaa umekaa pale pale. Au wasatihi au katikati ya ulimi pamekaa. Au kila huma maan, au sehemu mbili zote hizo. Yani ulimi unapokuwa katika shina la ulimi umekaa chini unapotamka herufi, au katikati ya ulimi pamekaa chini, au sehemu zote mbili hizo zimekaa chini, basi hiyo ndio inaitwa nini? Inaitwa al-infitah. Sawa eh? Al-infitah. Kwa hivyo kama nilivyokuambia, ni kwa sasa hivi tunasoma hizi istilahi mustalahati, maneno ya kitaalamu ya kifani ili kuongeza maarifa. Lakini mengine haya kama unavyoona hayana athari ya moja kwa moja katika kutamka herufi na katika kutoa sauti ya kusoma. Lakini yanaeleza nini? Yanaeleza hali ya ulimi unakuwa vipi unavyotamka herufi fulani fulani.
inshallah tabaraka taala tunaishi hapa na tumebakiwa na sifa mbili katika sifa hizi ambazo kwamba zinakuwa na sifa na kinyume chake. Baada hapo inshallah tabaraka taala tutaingia katika sifa ambazo kwamba hazina kinyume, na hizi nyingine ndio zenye muhimu sana katika kusoma. Tutajua hayo inshallah yote tukijaliwa katika darasa zinazofuata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah Allah alazim li wa lakum wa sallallahu wasallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والحمد لله رب العالمين.